Now we can share the number. Ha ha! Don't want to cut your midwa. Nikaka. Kano. Can you get what? Tiri. Kanzi jao nchifulagi. Ngambie, nikawa neno. Subscribe. Eno. Kasireta subscribe. Toko mao. Ngo nika nikano. Tiri. Aka akadi. Kastabi veranga vyo nabili kiria. Omanya, obo pia busoka wuo. Nabili bakuweleza notification. Bulikapia. Kaso kilao. A week geza, cutting doors and the wintima. Sabusikulaibu.